Mama. Poa. Kumiss tu. Umemiss? Eh. Ai kweli, pia mimi nimekumiss. Ngaji nimeona sitavumilia tena kama sijakuja kukuona. Si unajua venye nakupenda. Ni kunipenda yako. Juzi juzi tu nilikuwa na birthday party hapa. Mabeste wangu wengine ndio walikuja wewe hukukuja. Surprise yako hata moja sijaiona. Hata barua yenyewe kuniandikia ujai niandikia ati nijue vile unanipenda. Hapana, ni venye siko karibu. Barua inasemekana huko karibu. Kabarua ya kunionyesha unanipenda. Ngoja, naenda nikuandikie hiyo barua na kuletea saa hii. Enda uniandikie at least nitajua vile unanipenda, eh. Poa, naenda nakuja saa hii na hiyo barua. Sawa. Nakungoja. Poa. Eugene! Hey, Obadi! Mambo? Ya, poa sana. Hey! Umeniamkia, niamkia ni aje. Ta mii niko poa. Hey! Mii nimetulia tu. Sawa. Naonekana, bora unakaa stress. Masida kidogo. Eh. Unajua ile mpenzi wa kwangu? Oh, ule Rehema. Mwenye yeah, kwa hivyo hata unamujua sasa. Namujuanga. Nikaenda kwake saa hii, akaniambia ati kama nampenda. Ati niandikie barua. Ungemwandikia tu. Na shida ni kuwa, unajua sikuenda shule. Acha kusema kwa hiyo kwa nguvu. Sijui kuandika, sikuenda shule, uh-huh. Sijui kuandika, na sijui kusoma. Oh. Sasa nilikuwa nataka nikutumie. Unitumie aje kaa huku kusoma, nikusomee ama? Hapana, uniandikie. Lakini ikuwe ni kaa ni mimi nimeandika. Akisoma ikuwe ni mimi lakini ni wewe umeandika. Lakini nikuandikie, na ni yeye anasoma anasikia ni wewe lakini ni mimi. Nimeelewa hiyo. Yeah, unajua hizi vitu huwezi elewa. Siwezi elewa. Sasa ulikuwa unataka nikuandikie? Yes. Unajua ni rafiki wangu kutoka siku za kitambo. Ya mapenzi. Sasa mimi ni nataka uandike. Mpenzi wangu Rehema. Ah, mpenzi wangu Rehema. Habari ya asubuhi. Nakupenda kama mchanga wa baharini. Mapenzi moto kweli ama majani ya huko mitini? Majani imekauka, majani. Oh, si imekauka ya green. Yeah. Ni gani inakuwa mzuri? Ni yenye imekauka ama? Sijui. Sitawahi kuacha milele. Bebe dia wangu. Najua, Unaandika aje? Venye kwani unaweza soma? Hapa lakini sijui kusoma. Naandika venye unasema wewe ni wangu wa milele. Na uongeza chumvi huko kwa huko changanyika. Yo, ya maisetani. Nasema akupende kabisa. Hata ikawezekana kutoa duniani nikupeleke huko kwa mwezi. Kamjengee kija huko. Alafu tufanye harusi ya mapenzi. Tufanye harusi. Oje nyinyi yenu ndio tunangoja. Kijiji mzima inajua. Kwani uongeze chumvi huko? Sijui naongeza, shetani. Wow. Nasema lakini sasa ukiza pale unamuita stupid. Unamuita idiot. Andika. Hiyo tulikuwa tunasoma. Stupid. Ni wewe ni mrembo. Idiot. Andika. Idiot ni kusema nakupenda. Hata hiyo ongeza. Demon ni kusema wewe unakuwa mrembo kila siku. Ukisikia hiyo. Alafu ni msalimie na kizungu. Nitamsalimia aje? Unamwambia surprise demon. Hata ameniaitisa surprise. Andika hivyo. Surprise demon. Sasa nitaenda nimwambie hivyo. Surprise demon. Unamwambia good morning idiot. Mrembo wangu. Mrembo wangu ni ku. You are stupid. Hiyo ni nini? Agere, hizo zote ni kusema ako na meno ya hoi. Na agere. Agere ni kusema yeye ndiye anakuaga wako sio. Oh, well, si ndio, si hiyo lazima ikue hapa. Lazima niandike anakuaga agere. Sawa. Bas. Hiyo hii. Surprise. Wow. Ya mapenzi. Barua ya mapenzi. Hata zito zito nikio. Ni wewe umeniandikia. Ukisoma hapo ni hivyo. Naonaje hiyo mapenzi? Mapenzi gani? Good morning demon. Hii ni mapenzi gani umeniandikia? Si naona kuna good morning demon. Unaniambia hapa ati amagli. Hiyo ni kumaanisha nini? Of course. Ati of course. Yeah. Ulitafuta wasichana wengine wote ukaona ukuje kwa mimi nikiwa mwagli. Yes. Wow. Yes. Alafu unaniambia ati mimi ni idiot. Ndio good morning. So you mean
Good morning, demon. Unanitusi na unaendelea kunitusi. Kenye umeniandikia hapa ndo unanitusi na hiyo mdomo yako. Hata agri, niko hapo. Sasa agri, unaniambia mimi niko agri. Na mbona ukakuja kwangu? Sababu nakupenda sana. Unanipenda na mimi ni agri? Yes. Goja, kwanza nione. Ati stupid. Mimi niko stupid? Of course, yes. Hata hiyo niko hapo. Sasa nikuulize. Uliza, uliza. Are you sure of what ulipo unaandika hapa? Yes. Yeah. Nani mwanaume wa aina gani wewe? Na kwamba mbia ukaniandikia barua nijue vile unanipenda unaenda kunitusi? Sio matusi, ni mapenzi. Ni nini? Mapenzi gani? Idiot. Kuniita stupid, kuniita idiot? Idiot. Hiyo ndo unaniletea? Idiot. Na unarudia rudia? Agere. Wewe kichwa yako si mzuri wewe. Manales. Good morning. Nitakufanyia nini wewe? Usijali. Nini hizi umeniandikia? Si ni mapenzi. Unajua mapenzi ni kusema nini? Kama leo ni furusi day. Hapa. Wacha nikwambie. Niambie. I don't want to see you again. Sitaki kukuona hapa. Yes, yes. Na uende na hizi karatasi zako chafu chafu hapa. Kunitusi utaacha. Na ujue mimi si mwagli vile unafikiria. Naweza pata mwanaume mwingine. Kunitusi uache. Hebu waenda. Toka hapa. Chukua hizi takataka zako uende. Na nisikuone hapa tena. Na si uende. Unagoja? Ni matusi. Ni mapenzi. Kama nimebadilisha hii kitu. Yujin. Hey, Obadia. Merudi. Hey, niaje niaje. Kwani bado unanisalimia tena? Amelia najua. Hey, amelia sana. Ni mapenzi. Hapana. Hey, yujin matema penzi. Eh. Sababu eh. Ameniambia ni matusi. Oh, usiana wako hakusoma huyu. Kama nimebadilisha hiyo siku nimebadilisha hiyo wakati nimepitia kwa nyumba. Ah, umepitia kwa nyumba? Yeah. Ba, sapo ndio sasa barua yako. Eh, labda kulikuwa na ingine ya matusi. Yeah. Ukaleta hii jua. Hapo ndio unajua. Siwezi kuandikia matusi. Situfanye aje? Eh. Tuandike ingine ya kusema pole. Ah, haina shida. Sababu imagine amenifukuza akanifanya hivi. Hiyo imeniuma alafu hivi. Na akaniambia hata itaki kuniona. Hata ya nilikuwa nataka. Usichoke bro. Unajua mimi roho yangu ni ya kusaidia watu kama wewe. Uniandikia ingine. Ehe. Useme pole kwa hii kwa iliyotendeka. Nimwambie pole. Kwa nini naye umefanya? Na umwambie bado bado nampenda. Eh? Bado bado hata yeye najua. Na harusi bado iko. Harusi iko. Eh, bado iko. Eh. Anajua nilikuwa nasomea mangu. Andika ni mimi. Oh ni. Wabadilika kwambia harusi unayo. Na uongezea chumvi wewe na wewe. Sijio nakutengenezea chumvi. Eh. Oh. Sasa ikiwa hivi, eh, ukisia mpelekea msalimia lakini useme ni wewe umefikiria kumsalimia pali pagu. Eh. Sasa, lakini sijui. Lakini sijui. Ah, si sasa nakwambia ukimpelekea hii. Eh. Mambo yote inakuwa shwari. Sawa badia utajua ujui pale. Barua nimejisifu mwenyewe. Ah, nakwambia pale mimi ndio mistari yangu moto moto. Leo ni leo. Nisema kesho ni mwongo. Ni wewe tena? Mimi. Unataka nini? Usinipotezee wakati. By then nilikuwa nafua. Nimekuja kusema pole. Ati kusema pole? Nikaandika ingine, hiyo ingine. Si nilikwambia sitaki kukuona. Hiyo ingine ilikuwa ni makosa yangu. Na ni makosa ilikuja tukibahati mbaya. Sasa nimekuja kusema pole. Tena umeniandikia matusi hapa? Hapana, hiyo matusi. Mm. Mara ya mwisho tu. Na usiende, usimame hapa. Nione wazimu zenye umeandika hapa. Sawa. Nimesema pole sana. Sitarudia. Kwani unanibeba aje? Hivi. Excuse me. Nataka kukuonyesha venye nakubeba. Sijakwambia unibebe, nimekuuliza unanibebaje? Eugene ni nani? Ni best yangu. Hata nikiandika alikuwa hapo. Kwa hiyo unamjua. Sasa wewe? Eh. You are the fool himself. Yes. Eh. Yes. Wewe hujielewi. Najielewa si ndio maana nimeandika. Sasa wacha nikwambie. Yeah. Mambo ya kuja hapa kunisumbua kunipotezea wakati, niko na kazi nyingi za kufanya. Hizi takataka zenye unaniandikia hapa hizi. Hizi takataka sitaki kuziona.
Na tafadhali tafadhali, enda na usirudi. Hakuna haja ukuje hapa unitusi. This is an insult. Yes, insult. Fanya hivi, yeah. Chukua hizi takataka zako, just go with them. Na nisiwahi kuona tena, sikutaki kwa maisha yangu. Wewe enda. Enda na unisahau kwa sababu hakuna vile utakuwa ukiniletea barua hapa hivi ati nikunionyesha unanipenda lakini unakuja kunitusi. Nimesema pole kwa hii. Hiyo ni pole umeandika hapo? Yeah. Hiyo ni pole umeandika? Wewe ishia. Go learn to be a man. Na umebure wewe. Mambo. Poa. Eh. Ah, hello. Mimi naitwa Eugene. Ah, Eugene. Eh, ule rafiki yako. Obadi amekwambia? Unataka? Sinajua umekosana. Sasa alafu. Sasa unajua uwezi kaa single mimi na wewe. Pap. Eh. Umeona hiyo? Nipe kihagi. Sasa hiyo ndio imekuleta hapa. Sinajua Obadi. Nasa, angalia Obadi sasa, angalia mimi na Obadi, eh? Yeah, so, hiyo ndo ilikuwa imi yako, sindio? Sindio, tukue. Unajua sasa naangalianga wewe na Obadia, hamuingia nangi. Bravo, bravo, bravo. Eh? Yeah. Umeweza. Oh, yeah. Let me tell you, yeah. You are a fool. Wewe ni. Sijui ni kuite nini? Sawezi kuwa hivyo. Hata sielewi. Sasa angalia mimi na YouTube. So, mimi na Obadia. Uliko unachanganya maneno ndo tukosane na yeye. Sasa kama mmekosana mmekosana. Enda umtafute. Obadia kuna mwingine. Enda so mimi umtafute. Na enda umtafute. Muendelee na hiyo wazimu wenu cause I don't have time for this nonsense. Sasa ishia. Sasa I don't need. Hajakwambia nilienda mangu. Hakakwambia hata uende. Hajakwambia uende kwenye utaenda I don't care. Sasa najua ukatukwambia na Obadia. Hey, I don't have time for this. Men? Sina time ya hiyo. Ishia. Niko na kazi nyingi za kufanya, sawa? Usikue hivyo. Usikue hivyo. See the door. Oi. Usikue hivyo. Hey, Buddha. Hey, niaje. Kwani kuna shida? Yeah? Sio shida. Ni nini? Kishida, kishida kikubwa. Hey, kwani kuna nini? Kuacho. Nani tena? Mpenzi. Jia nini? Imagine it. Naenda kwa benzi yangu. Inaniambia niandike barua. Si unajua sijui kusoma sijui kuandika. Kwenda kwa rafiki yangu kumwambia aandike. Anaandika matusi. Ubali. Yule tu Eugene. Ah, ule Eugene. Jamaa yeah. Wako. Nikarudi tena. Sasa badala aandike matusi, anaandika kujitetea. Yeah, yeah, yeah. Saje tode ni ai lema hey. Mambo poa sana eh yes, siku mingi umepatelea wapi ah kutulia tu okay lakini ule boy wako wako gani huyo ule anaitwa Obadi Obadia oh, Obadia eh yeah. Mlifanya na nini ah kosana tu hivi ndio mambo sasa okay lakini najua kuna siri moja la kuficha. Hakukuambia hakuenda shule. Siri gani hiyo? Hakukuambia hakuenda shule. Hakuenda shule. Kuna leta alikuletea. Mara mbili hivi. Eh, alikuwa ameandikiwa na besti yake wake. Anaenda anaandikiwa barua na besti yake ananiletea. Eh. Hakukuambia? Mimi hakuniambia chochote. You mean Obadia hajasoma? Hapana. Hakuenda shule. Ndio maana aliandikiwa. You can't be serious. Ni kama mkoshua. Mkoshua kabisa. You mean nimekuwa nikimtusi na mfukuza? Yeah. Mimi sikujua hata sikujua chochote. I thought alikuwa tu anaandika aniudhi mimi na hakukuambia. Hakuniambia chochote. Na sasa ako wapi? Ako hapa nyuma yangu. Obadia. Obadia? Yeah. Ai, ndio huyo mlebo wako. Mbona hukuniambia ukweli?
Aibu. Mbona ukanificha? Aibu ya nini? Ungeniambia singekuacha juu ya ati kuenda shule. Ungeivika. Unaenda unaandikiwa barua huko ya kunifisi na kuja na kutusi. Mimi nilifikiri ni ya mapenzi. Ungenielezea ukweli, singekuchukia juu ya hiyo. Anyway, I'm sorry. Pole. Ni vile sikujua. You know what? I love you so much. And I love you too. And I will never leave you forever. Let me see your best. I'm here to help you.